jamani tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio serikali na tukumbusha tutege sikio. We jamani tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio serikali na tukumbusha tutege sikio. Tena tunasabiwa leo leo, mana sensa kwa maendeleo. Yani tunasabiwa leo leo, makarani wameenea kila eneo. Lengo kujua idadi ya watu na makazi, tumaziboreshwe kwa watoto na wazazi. Hatutawezaje kugawa na mkate bila kujua tuko wangapi? Serikali tawezaje kuleta maendeleo bila kujua tunaishi wapi? Rais Mama Samia anazindua mkakati, anataka tuhesabiwe 2022 Agosti. Na nakukumbusha pia siku hiyo nyumbani hakikisha utoki. Kama una duka lifunge, kama una pikipiki kaipaki. Awe sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. Mwambie na ndugu yako, tujiandae kuhesabiwa. Masikina mama wote nyumbani, jiandae kuhesabiwa. Vijana wenzangu maskani, jiandae kuhesabiwa. Na wanafunzi mashuleni, jiandae kuhesabiwa. Bodaboda vijiweni, jiandae kuhesabiwa. Yani mapolisi vituoni, jiandae kuhesabiwa. Madokta hospitalini, jiandae kuhesabiwa. Wafungwa magerezani, magereza na makondakta barabarani, jiandae kuhesabiwa. Jamani tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio we serikali na tukumbusha tutege sikio. We jamani tujiandae kuhesabiwa, mwambie mwenzio. Serikali na tukumbusha tutege sikio. Tena tunasabiwa leo leo, mana sensa kwa maendeleo. Yani tunasabiwa leo leo, makarani wameenea kila eneo. Osh, basi twende pige makofi, pige makofi, pige makofi, pige pige makofi, pige makofi, pige makofi, piga pige makofi, pige makofi, pige makofi, pige pige makofi, pige makofi, pige makofi. Basi twende we mambo, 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 we ya sasa we mambo, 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 we ya sasa we mambo, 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 we ya sasa we mambo, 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 wake up.